Aya Mombasa hoye. Tunyoshe mikono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Your Excellency, mimi. Aya huyo ataitwa, tumusitia wasiwasi. Sarai, siyo? Aya. Your Excellency, mimi kwanza kwa sababu ya wakati nitakuwa mfupi wa maneno. Your Excellency, mimi ni mmoja. Abdulswamad Sharif Nasir nilioshika mikrofoni na nakika kupinga kikweli kweli. Hamna mtu aliyeweza kusimama na kusema Ruto hafai kama mimi. Na hata wewe ulinipangia mbaya sana. Hata jana uliniambia vile ulivyokuwa umenipangia, lakini ya Mungu ni ya Mungu. Mwenyezi Mungu akatujalia mimi nikawa gavana wa jimbo la Mombasa. Mungu akakujalia na wewe ukawa rais wa Kenya. Tukafanya mpangilio tukakutana. Siku ya kwanza mimi na wewe kukutana ilikuwa wakati wewe ni president elect na mimi ni governor elect. Tukapeana mikono, tukakubaliana ya kwa licha ya tofauti za manifesto zetu na ideology zetu, tuangalie njia na hikma ni vipi tutaweza kulipeleka ili gurudumu pamoja mbele. Yakiwa katika mifano ambao tumeweza kuyafanya, mimi nataka kutaja hili la blue economy peke yake. Leo kuna